Ukijaribu kupiga tu hata moja na kufyatua risasi pia wewe. Dimore, mambo gani sasa? Leta hizi pesa. Leta. Leta hizo pesa. Leta hizo pesa. Sio mamake pia. Unafikiri utafaulu? Ningekuwa wewe ningechukua hizo pesa nitoroke. Ulitaka pesa, chukua upotee. Agripina, unaletea mapolisi? Okay, sawa. Mapolisi watanishika. Lakini nitahakikisha watu wamejua kila kitu kukuhusu. Na kwa the Mackenzies utafukuzwa. Wanda zoe watafukuzwa kwa Mackenzies. Lakini wewe utaozea jela. Umataka mtoto wako akuwe kama wewe? I love you, Selena. Pole. Oh, yes. Selena. When there's mutual support in the world, there's nothing no one can achieve. Babu. Nimemchukua babu kama mtoto wangu. Na nahisi kama mama. Sina haja ya watoto wengine. Biko. I'm pregnant. Nothing or no one will come between me and my Selena. You took advantage of me. Utaishi hapa na hii mimba.